Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Nani anayekupa ruhusa ya kumkata jicho rafiki yangu? Hakuna lakini. Tuongee hapa. Una shida gani si nyumbani kwetu? Mke wangu, hii jambo nahitaji tuongee kwa utulivu. Yes, ndio maana nimetulia. Sasa basi twende chumbani. I trust you, ndio maana nikao na wewe. I trust you, ndio maana nikakuita mume wangu. Mama, unasikia kwa yule mtoto? Ni makubwa, ni mjamzito. Ha, kipi hicho kikubwa tena? Nasikia huyu binti ni mchawi tena mwanga. Kama hawa watu wana nia nzuri na wewe, wameniona mimi naenda kufanya mambo ya kipumbavu na chepuka na mwanamke si suzi, sijui huyo mpumbavu. Wamekutumia picha. Evidence gani wamekupa? Kizunguzungu leo. Kizunguzungu. Kizungu mkuti. Alhamisi na Ijumaa saa 1:30 usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili pekee.